Habari ndugu mtazamaji wa Alobo Vibe, ni msakatonge OG. Niko na big family, okay? Mbani brother from another mother, anajulikana kwa jina la General. Huyu hapa ni muigizaji kutoka Revolution Group. Hawa hapa kama sikosei ni shehe kuwaona kwa BM Production. So, sielewi inakuaje wakaachana BM Production wakajitegemea wao kama wao. So leo nitaishi naye japo kwa dakika chache upate kujua yale ambayo hukuyajua kabla kutoka kwake. Na kama sikosei ushawaona kwenye Alobo Vibe waliongea pale kama group, ila nimeona sio case ni mjie private, maana kuna mambo nasikia sikia really. So leo nataka nipate ufafanuzi, okay? Yeah, bro, inakwaje? Kama kawa. Yeah, mishe vipi? Mzuka kabisa, mishe inaenda vizuri. Good. Mi wananitaga msakatonge OG. Yeah, hapo ndo jina langu boss. Haina neno ye. Yeah, sema leo nimekuja kitofauti kidogo. Leo sijaje kikazi, sema unoko nini mimi unishagi. Kuna tetesi nimesikia kwa mamizigo haya nini nimeyafuma, ndo bahati nzuri nimeyafuma hapo nje. Sema nimewaga mnaficha nyie, siku ile nilikuja sijayakuta hapa. Na sijui kwa kweli niliwapa taarifa hakuwa nakuja, nilikutania mmeyaondoa. Ushaona? So baada ya hapo nikawa nipata tetesi fulani sawa kwa bosi ambaye ni kiongozi wa Revolution Group, okay, Mr. Abel Joshua Kura, yule ndo aliwa manage nini, akatumia mazagazaga yote. Yeah, ni kweli, ila wewe ulikataa kuwa wewe sio mnoko, wewe ni mnoko kabisa mbea, kwa sababu najua ndicho kilichokuleta hicho. Najua. Sikia ndicho kilichokuleta. Mimi na leo kwa kundi nyingi sana zipo hapa, lakini shooting zao wanachukua madirector tofauti, ila baada ya kusikia kuwa kuna family ya giziwa, kaona ngoja niende huko nikachukua hata mic, maana naona boom mic nzuri kweli hapo, yeye inanifaa boss. Na kwa haja mnatumia mic kama hizi production nzima. Hizi hapa ni maalum kwa ajili ya interview, okay? So kuna showcase niji ni hakiki. Sema ndo bahati nzuri vile nimekuja kujionea mwenyewe. Naona. Sikia. Mtu nzima apigwa ngwara nyewe watu wetu. Mimi najua ni hawanipigi, hawezi wakanipiga. Kamera ipo on, wanaanzaje kunipiga? Okay? Yes, so labda ilikuwaje, maana tunaelewa hii hapa hela ndefu boss wangu, nikichukua hii hapa 7D ipo hiyo hapo. Reflector ipo, ebani beti kama zote, afu lenzi zipo za kutosha, mabegi ya kutosha, afu unaishi na mataga zako mingine jamaa. Wewe ni shida yani. Yani mimi mwenyewe sija hii dunia ina wenyewe, watu, sema labda ongea kilichokuleta bwana. Amiki nicholeta, nataka nijue tu ilikuwaje bwana. Mimi nahitaji mitambo mikali kama hii, ili exclusive ziwe kali bosi wangu, ushaelewa? Alafu inakuwa ni vigumu sana mtu kummanage mtu mwingine. Tunajua hakuna kitu kigumu hapa duniani, sawa, kama kumpa mtu hela. Hii ni hela bosi. Hii ni hela. Endapo mimi nikija hapa nikiviiba hivi nikienda kuviuza, mimi naanzisha kampuni hapo maomo. Hii ni hela bosi. Kama sikosei hapa ina kama M5 hivi. Ni milioni 5 na uchafu hapa hivi. Inakuwaje yani mtu alikuamini ghafla tu, au ni ndugu yako aliyokuagizia? Ya, ni kweli watazamaji wasichokifahamu, ndugu wafuatiliaji wa Alobo Vibe TV. Okay. Ya, ni kwamba anachokiongea mtangazaji ni kweli. Revolution Group imefanya mambo mazuri, imeingiza vitu vipya kama alivyosema jamaa, kwa sababu unajua wajamaa wambea sana. Na kuna umbea mwingine ambao ni mkweli. Kwa hiyo kaongea ukweli. Kwa hiyo Revolution haina upinzani, imeingiza mambo mapya, imeingiza kamera 4 zipo hapa, kuna stands, nimeona mbili hapa, mbili zingine zipo, sijahitaji kuonesha vitu vyote. Leta nione baba, leta nione, afu zile setup nitakusetia mimi niende na mbili. Mimi mwenyewe najua kuseti. So ni kwamba tuna kamera kama mnavyoziona hapa, tuna reflector zipo, tuna stand zipo. Kwa hiyo niambie watu tu kwamba Revolution imejipanga vizuri na mambo mapya pia, lakini vile vile tunafanya kazi ya kukodisha, tunakodisha vyombo hapa hiyo njai. maana tunalewa yani vifaa vikiwa maalum kwa ajili ya kazi na viwe maalum, okay? Uende sasa mkitaka kukodisha
kodisha ina shuta moja kwa moja. Maana tunaelewa unapomkodisha mtu kifaa sawa, ni kifaa chenye gharama kubwa, kina hela nyingi sana, okay? Alafu uenda yule mtu ajue kutumia kile kifaa, anaenda kushoot sherehe wapi, kinakuja na itilafu fulani. Endapo hiyo itilafu haitojionyesha pale pale, ila baada ya wiki moja au tuseme siku nne ile itilafu inajionyesha moja kwa moja. Na kwa upande wa kukodisha, mimi siwashauri wasio poa, ila mkiwa ready kukodisha, maana vitu vikishakuwa vingi ndio hivyo. Sio hivyo kama unavyozungumza, maana Revolution ina vitengo mbalimbali. Revolution na wasanii, Revolution na maeditor, Revolution na mashuta wapo hapa. Kwa hiyo mashuta wapo hapa hapa. Wewe ukihitaji kuja kukodi vyombo, tunakupatia shati, unamkodi na shuta yuko hapa hapa, editor yuko hapa hapa. Kwa hiyo ndo kazi zetu hizo. Okay. Yeah. Dai, inakuwa ni unyamwezi fulani hivyo, wanetu wameingiza vifaa, sema sakatonge bana. Mimi kuna kitu nimekipenda hapa bosi, tusaidiane maisha. Kitu gani? Mimi ile lenzi fupi pale ile inafanya. Ah, ile umeipenda, si unatoa hela ndugu yangu? Toa hela bosi. Kitu ambacho sio kwa cha kwako. Mtu unapenda kitu chake bwana. Ila ila inavotokeaga tu, kwani msichana ukienda kumtongoza na kumpenda ni wa kwako, unakuta na mtu mwingine. Ah, hiyo ni lazima kwa mwanadamu. Hiyo ni lazima ndio hivyo, yani hii lenzi haijaje hapa kwa miguu yake. Ina maana kuna mtu ameleta, nataka sasa, ninahitaji lenzi kutoka kwako. Haikuja kwa sababu yako hivi, imekuja kwa sababu ya Revolution, kwa sababu ya watoto wa Revolution. Mimi najua kuna muigizaji ambaye huelewani naye boss. Siwezi nikamtaja kwa jina. Ya jamaa fulani hivi anajikubali sana, ajikuta yeye ndo kanumba wa camp. Ya ni kweli kabisa, kwa sababu hapa camp kuna wasanii wengi sana ambao wanatengeneza mambo mengi sana. Kuna wasanii ambao wanajifanya wao ndo wao katika kazi, katika kutengeneza story. So unajua vitu hivi ndugu yangu vinaomba kwanza elimu. Ya vinaomba elimu, kwa sababu kuna msemo fulani ambao unatuambia kwamba usisifu wanaokimbia ila msifu wanaowakimbiza. So mimi nawakimbiza na wakimbiza kabisa mpela mpela yani. Ya ni kwamba mimi kuna wasanii wengi ambao tutengeneza nao kiki, walitengeneza kiki na mimi kwenye movie fulani ambayo inaitwa Bamdogo. Ya kuna movie fulani ambayo inaitwa Bamdogo, kuna jamaa mmoja alinitengenezea mle mpaka mwanangu sasa hivi mimi naye tupo hivyo hivyo tu. Mambo yaendi. Eh, yani jamaa alitaka kuniaibisha mle, na ni kweli aliniaibisha. Maana ni kitu ambacho hakikuepo, lakini yeye akakitengeneza kikuepo kwenye movie na kikaenda hivyo hivyo. Okay. Bas tukakaa hivyo mpaka sasa hivi yani. Mwezi fulani. Eh. Yeah, kuna picha kama sikosei, itakuwa ni picha ambayo mlipiga kwenye hiyo kazi. Mpo mtu nne kama sikosei. Upo wewe, pale yupo Kaluta Zezeta na masela wawili, kama ni wawili kama ni mmoja sikumbuki fresh. Kuna kazi ambayo amefanya Kaluta. Ya Kaluta tulifanya naye kazi mbili. Kwa hiyo kazi ya kwanza ambayo tulifanya na Kaluta ndio hiyo ambayo nimetaja hapo, Bamdogo. Ya Bamdogo nilicheza kama mtoto wa Kaluta. Basi nikacheza na Kaluta na movie nyingine haijatoka, lakini sasa hivi watu wategemee kitu kinakuja. Kitu kinakuja. Yeah. Ulikuwa bado upo BM production au ndo ulikosha kwa kwenye Revolution group, au ulikuwa kwenye group lingine tofauti na hizo mbili? Ya kazi ya Bamdogo nilifanya bado nipo BM production. Maana BM production ni mtu ambaye nilianza naye toka Respect Family. Nikatoka naye Respect Family, nikaenda naye Power Group. Nikatoka naye Power Group nikaenda kwenye kundi lingine sijui linaitwa GVKMG. Ya nikafanya kazi pale mpaka sasa hivi nipo kwenye Revolution. Right now for Revolution group. Okay, labda maana tunaelewa kuwa yupo Jackson afu yupo Kaluta Zezeta. Ni watu ambao wametrend sana kwa upande wa mahomu hapa, sawa? Labda ni jambo gani ambalo ulijifunza kutoka kwa Zezeta, Mr. Kaluta OG? Mimi niseme kweli tu, Kaluta nimefanya naye kazi, ni msanii mzuri, anastahili. Lakini mimi kwa upande wangu sijapenda kazi zao. Sijapenda kabisa. Na hawanifurahishi. Hawafurahishi. Ya wanaofanya kazi. Ilikuwaje mkao approach watu ambao hawafurahishi? Management ndio ilimwapproach, sio mimi. Management ndio ilimwapproach, sio mimi.
Kwa yani hakuna jambo lolote lile ambalo ulijifunza kutoka kwa Kaluta? Ah, mna mimi sijajifunza jambo lolote kutoka kwa Kaluta kabisa. Ah, ila tunaelewa kimaumbui hapa hakuna mastaa wakubwa kama wao wawili Kaluta na Jackson. Ila kwaje watu kama wale wasikufurahishe, maana yani watu wengi sana kitazama movie zao sawa. Nakuta muda wote unakuwa ni mtu wa kucheka tu, afurahi na enjoy life kupitia kile anachokifanya, na kwaje wewe unapingana na jambo kama hilo? Ah, watu wanacheka wasichokijua. Kwa hiyo ndugu yangu natakiwa kwanza mimi nafanya serious. Okay. Mimi nafanya serious, Kaluta anafanya comedy, Jackson anafanya comedy. Kwa hiyo kitu kingine, kuna watu wanaangalia movie, hawafuatilii action ambazo mtu anazifanya. Kwa hiyo mimi ninapokuwa stage nafanya action mpaka mtu anapenda. Kwanza nina ladha yangu fulani mimi ninapoigiza. Ninapokuwa kwenye action na ladha yangu fulani ambayo kila mtu anaipenda. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba Kaluta ni msanii mkubwa hapa au Jackson ni msanii mkubwa. Mimi najikubali sana kwa kazi ninazozifanya. Kwa hiyo mimi naweza nikasema mimi ni msanii mkubwa. Maana nafanya vizuri na kila mtu anapenda. Sasa hivi ukiangalia kwenye channel ya BM Production. Kwenye channel ya BM Production ni trend sana. Na watu wanipigia simu sana, oh brother vipi unafanya vizuri, tunasupport kazi zako. Na nilifanya na wakina Jackson lakini nilikuwa napigiwa simu kwao unafanya vizuri sana. Kwa hiyo niseme tu kwa ufupi ndio hivyo. Una mwezi fulani yani msewa wajikubali wewe, okay, afu maslaga rapiga chini da rafadi una mwezi mwingi sana. Hii ni Alobo Vibe mazeli, acha tuishi zetu hapa sawa. Labda kati ya mimi sipatagi jibu hapa sawa. Sipatagi jibu mzao kati ya Jackson na Kaluta. Hata kama wakubali lakini najua yupo mmoja ambaye amenukia kumzidi mwenzake. Sawa. Yupo mmoja ambaye ananyota mzao wangu. Anakubalika sana kazi zake, yupo ambaye anakubali kati yao. Ah, kusema kweli ndugu mtangazaji, yani mimi sikubali hata mmoja. Hata mmoja. Yeah. Kati ya wawili hakuna hata mmoja ambaye unaweza kumpa 100% kweli. Yani siwezi nikampa 100% ile Jackson ama Kaluta Zezeta. Yeah. Kimaumbui hapa tunaelewa kwa wale wawili ndo mastaa wakubwa sana kwa upande wa movie sawa. Tukija kwa chana hayo hapo, okay, ni star yupi wa nyumbani ambao namkubali sawa, ukifanya naye kazi anasema hapa mimi Mr. Jiniru nitakuwa nimemaliza kila kitu? Ya, mimi kuna msanii namkubali hapa Tanzania, hapa nyumbani kwetu. Ni msanii mmoja tu ambaye anafanya bongo movie, ambaye ni 7 Kigos. Huyu jamaa namkubali na nakubali action zake sana. Nakubali sana. Yeah. Right, kiongozi au tuseme mwenye movie zake, okay? Na marehemu Charles Kanumba angelikuwepo, je, nafasi hiyo ungeendelea kumpa Vincent Kigos au sio ya kuwa mtu wa kwanza hapo ambao namkubali sana? Ah, hiyo changamoto sana. Maana wale wa jamaa ndio walikuwa wanashika Tanzania, yeah. Kiukweli angelikuwepo sasa jamaa angelikuwepo. Ah, yani wote ningewapatia 100% fulani hivi. Hapana, mimi naelewa unapokuwa na wake wawili sawa, lazima yupo mmoja ambao nampenda sana. Mwingine anakuwa ni easy. Basi ningempa Kigosi, maana mimi namkubali Kigosi. Namkubali sana Kigosi. Yeah. Ah, sasa ilikuwaje unampenda sana Jafet? Yaani kipi kilichokuvutia kwake? Kweli mimi kuna kitu kilinivutia kwa sababu kwanza sanaa hii mimi nilianza kitambo. Nilianza kitambo kama sijakosea 2006. Ndio nilianza kutamani kuigiza. Baragaraga kutoka 2006 mpaka hapa tulipo miaka mingapi? Mpaka sasa hivi 2006 mpaka hapa, mpaka nihesabu sasa ndugu yangu. Kwa hesabu utachukua time nyingi sana, maana napigiwa simu, kuna kazi naenda kufanya sasa hivi. Okay. Yeah. Kwao 2006 2007 na 8 ndo nilianza kuvutiwa. Kuna movie fulani ambayo amecheza yeye na Kanumba, sijui kwa inaitwa Juwari. Juwari. Yeah. Yeah. Kwenye ile movie jamaa alifanya mautundu fulani ya kufoka hivi. Ah. Jamaa akawa amenivutia kweli. Yaani anafanya jambo na uhalisia. Na uhalisia. Nafikiri ah, ili itakuwa ni kweli. Yeah, na wapo kwenye igizo tu. Wapo kwenye igizo na mpaka sasa hivi nimeongea na management. Management imesema kwamba kisha mwaka mmoja, yeah, yani tuseme 2023, mm-hmm, ya nadhani tutakuwa na kazi na ujamaa, tufanye naye kazi. Management ishazungumza naye, mm-hmm. Kwa hiyo naweza nikaomba ndugu watazamaji, wafuatiliaji wa Revolution Swahili, wafuatiliaji wa Viber TV, kwa hiyo wasubiri kitu kipya 2023. Kwa hiyo tutafanya kazi
na Vincent Kigosi. Ah, utakuwa ni unyamwezi flani. Mimi ninavyoelewa wale majamaa sasa hivi wana jina kubwa sana. So inakuwa ni kitu kigumu sana mtu kutoka Dizim au tuseme family ya Revolution Group kutoka hapa kuingia Dizim kwenda kufanya movie na mtu kama yule pale. Sawa. Hawajikuta ni gharama inakuwa ni nyingi sana. Ukiachana na gharama za usafiri, chakula, nini, mahali pa kufikia, ipo gharama ile ya kumchukua yeye jamaa. Na unakongea na management yake, hapo ni mamilioni anaenda mzee wangu. Yeah, kwa haraka haraka hivi inaweza kama milioni ngapi kufanya collab na jamaa. Ngoja nikuambie kwanza kitu kimoja ambacho watangazaji, watazamaji hawajui, kumradhi. Yes. Ni kwamba kuna movie fulani ambayo tulicheza kipindi tupo Power Group, tulifanya movie inaitwa The Hand of Love. Yeah, ile movie imetembea sana, imetrend sana kwenye account ya BM Production. Afu ilifikia kipindi wasanii wakubwa walifuatilia ile kazi. Yeah. Ndio ikafikia kipindi nikapigiwa simu nikapata kuwasiliana na huyo jamaa. Mimi nikamwambia niko chini ya management. Okay. Yeah. Kwa hiyo nije kwenye swali lako kutokana na pesa ambazo tunaweza tukampa. Jamaa haombi pesa nyingi sana, maana jamaa ni mzalendo. Jamaa anapenda watu wenye vipaji, jamaa anapenda watu wenye action nzuri. Kwa hiyo tuliongea naye, alikuwa anatuomba milioni mbili na nusu, lakini tulimwambia milioni mbili na nusu hatuna. Basi tuko tumebana ku milioni moja na nusu, akasema basi poa, tutaangalia cha kufanya. Kwa hiyo na sisi tuko tumempatia siku atusubiri, mambo yakikaa vizuri basi kila kitu kitakuwa sawa. Okay, tutegemee hiyo kazi inaenda kwa lugha ya Kiswahili au nani, local language, lugha ya nyumbani? Hiyo movie Mungu akitusaidia, subhana wa taala, tutatengeneza hiyo movie, itaenda kwa lugha tatu. Yeah. Lugha ya kwanza ni lugha ya nyumbani ambayo ni Kibembe. Lugha ya pili ni Kiswahili na lugha ya tatu ni Kimombo ambayo ni Kiingereza. Kwa hiyo tuta mix zote mle na mambo yatakuwa vizuri. Okay. Yeah. Yeye labda jambo lolote la kuwashauri waigizaji wa mahomu. Ya mimi ni shauri tu waigizaji wenzangu kwamba hii ni sanaa, ni kazi. Kwa hiyo unajua katika hizi kazi ndugu yangu, kuna katika sanaa kuna vipaji. Na kuna watu ambao anakuja kwenye sanaa kwa sababu ya muonekano tu. Ah, fulani kafanya hivi, fulani kaenda YouTube, ah, na mimi nifanye hivi tu. Lakini watu wenye vipaji wapo. Kwa hiyo ukijitambua kuwa una kipaji, fanya kazi. Kwa hiyo usihitaji kutengeneza kiki na wenzako kwa sababu kuna jamaa fulani hivi ambaye tulifanya naye movie ambayo inaitwa Imani Yangu. Huyo jamaa ndo alicheza steering kwenye hiyo movie. Siwezi nikamtaja jina, lakini msanii tuko naye hapa, tulianza naye Respect Family, tukaja kusambukana muda mchache tu. Huyo jamaa alivyocheza steering mle ndani, basi kumbe alikuwa na machawa wake fulani pembeni. Wale machawa wake wakawa na comment ile movie ilifika YouTube kule. Wakawa na waponda wenzake tu kwamba wale hawajui kuigiza, yeye tu tumwachie aigize wenyewe. Ah. Basi si tukasanukia hiyo issue, kasema kwamba huyu jamaa anajikweza mwenyewe na mtu anatakiwa akwezwe na watu. Basi mwenyewe nikampasukia, nikamwambia kwa hiyo mambo kama hayo yatakiwa kwenye sanaa, inaweza ikakuletea hali mbaya baadaye, ukashindwa kuelewana wenzako. Kwa hiyo focus mambo yako tu, mambo kama hayo yanaleta picha mbaya sana kwenye jamii. Okay. Kana kwamba sisi ni kio cha jamii, tunafanya vitu ambavyo viko konki sana. Okay. Yeah. Kwa hiyo tabia kama hizo hazipo vizuri sana. Yeah. Yeah. Ndio imetokea vile sasa waifu wako yule. Akamwambia bani mimi masuala ya movie nataka acha nayo, naacha vipi? Ah. Sipoacha nafunga kila kitu naondoka. Yaani hapo ni lazima kabisa, maana naweza kuwa kama nimemkosea Mwenyezi Mungu. Okay. Yeah, kwa sababu ni kipaji ambacho nimepewa. Sasa natakiwa kitendee kazi. Natakiwa nikitendee kazi na mpaka sasa hivi nakitendea kazi. Okay. Yeah. Yeah, labda kabla ya kufunga ukurasa. Okay. Wasanii watatu wa nyumbani hapa camp ambao nakubali sana. Ya mimi na wasanii watatu nao wakubali. Achana na wasanii wa movie hapa. Na nataka wasanii watatu wa music ambao nakubali sana. Ya kuna msanii mmoja tu ambaye mimi namkubali, sio watatu. Sio watatu, mmoja tu. Ya. Yupi huyo mzee? Kama mmoja hivi. Ah, kama namsahau jina hivi.
aliwahi kuwa ana yuko kwenye kundi na nani na wakina na wakina Balotelli vijamaa na anaigaiga style za Diamond Platinum hivi jamaa fulani hivi Apolight. Ya hoja jamaa Apolight mimi namkubali sana. Ta melody. Ya yani yule jamaa namkubali kinyama nyama yani kama nyama unyamwezi mwingi sana. Yeah. Labda verse yake ambayo unaikumbuka nini unaweza kaichana japo kwa 10 seconds only. Ah ngoja nikumbuke. Kuna verse fulani. Najua hiyo ndio ilikuvutia mpaka ukankubali sana. Sasa nakwaje mzee wangu? Yaani mimi nimekuambia unitajie wasanii watatu ambao unawakubali mawao. Yaani unakubali mmoja tu. Wengine hamna kitu. Wengine mbavi kabisa. Hamna kitu. Na verse nipotee. Yule yule jamaa wamwachie kabisa. Kama kwa wasanii kwa wasanii wa kambi waache kabisa wamwachie yule jamaa. Mawe jamaa anaweza. Okay. Yeah. Ni mondi fulani hivi amazing sana. Amazing kabisa. Yaani yeah. Tuaje abide, maana naona verse imechelewa sana, afu muda ndio hivyo na mambo yako binafsi, imekuweka sana hapa blaza. Eti labda jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibe, maana nilikuomba uambie jambo lolote waigizaji wenzako, okay? Yeah. Sasa nataka uongee jambo lolote kwa watazamaji wa Alobo Vibe. Yeah, kwa watazamaji wa Alobo Vibe TV ni waombe kitu kimoja, sisi tuko hapa ni Revolution Group, tunafanya kazi kama waigizaji, pia ningeomba wao wafuatiliaji tunapowatumia linki kazi zetu zinapotoka. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuingia YouTube, una search, unaandika Revolution Swahili, utatupata pale. Tuko vizuri sana, tuna nembo yetu fulani hivi amazing sana. Yani ukiandika Revolution Swahili ni sisi peke yetu, ni sisi, hamna nyingine Revolution Swahili, ni sisi wenyewe pale. Yani wenyewe, na tunafanya vitu konki, tunafanya vitu vizuri, hatufanyi vitu vya kitoto kwa sababu kamera zetu zenyewe zipo clear. Okay. Yani tunafanya kazi kama yani sijui niseme ni ndugu yangu. Yeah. Ni unyamwezi mwingi sana. Labda jambo lolote la kumshukuru sawa the boss. Okay? Au tuseme CEO wa Revolution Swahili, maana tunajua haya ni maisha boss. Hii ni hela hii. Lolote la kumwambia. Ya, ninacho cha kumwambia kweli, kwanza nimeshukuru kwa swali hilo. Mimi nimshukuru jamaa na Mwenyezi Mungu azidi kumjalia, kumsaidia, maana huyu jamaa ametutengenezea ajira, ametengenezea ajira. Ya, ametengenezea ajira, kwa hiyo Mwenyezi Mungu azidi kumjalia na azidi kutuongezea vifaa na ufahari huo mwingi, tusiishie hapa. Mimi natamani hata siku moja tufanye kazi na watu wa Naija, tufanye kazi na watu wa Ghana. Of course tutembee dunia nzima. Yeah. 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 Mimi nasikia Mwenyezi Mungu hapo kwenye kauli zako hizo. Una swali? Mimi na swali. Dini gani? Mimi ni Roman Catholic. Fast. Yeah. Blaza. Roman Catholic kabisa. Blaza. Nakwambia kweli. Blaza. Kweli kabisa. Nimekuita mara tatu blaza yangu, shikamoo. Marhaba. Asante sana. Yeah, asante sana ndugu mtazamaji Alobo Vibe, ni msakatoni OG, nipo na my brother, okay? Ambaye ni Mr. General kutoka Revolution Swahili. So leo nilikuwa naye japo kwa dakika chache, nisikie unoko fulani, so nilitaka nije ni hakiki mwenyewe, maana mimi sikufiche bwana. Alinipa hizi taarifa hizi. Sijui kama wageni wa jomba zako wale madogo, sijui wanao tunaishi nao kijiji kimoja. Ila wapo wawili, alienipa taarifa ni mmoja, kwa hiyo akutakaenda kumpiga ndo huyo. Wale ndo alinipa udaku. Oya usikie, ni moja mbili tatu na nini? Kasema hiyo hela hiyo mamilioni haya yanaingiaje, mimi sijui hivyo. Kumbe wadogo wameona. Itakuwa aliona ndo alinipa udaku nini? Kidogo ni nyanyue kidogo. Nyue kidogo watu waone. Mara nishindwa kuelewa nini. Nye. Milioni hapo imebaki 100,000 imedondoka eh. Hii ni ngoma mpya Revolution. Mtambo mwanangu. Mtambo. Nah. Mwanangu hebu poteza siku hata na wewe. Wewe wenyewe. Sema kulikoni ya mic kudondoka. At least niachie mtambo udondoke.